tutamwombea firstborn wa Hustle Nation ambaye pia alinukuliwa vibaya. Mimi waliniroga kabisa. Asante sana mheshimiwa naibu wa rais. Mimi sitaki kuongea mingi, lakini nataka kusema sisi kama wapwani safari hii tumekuja na mwamko mwingine mpya, mwamko wa kimaendeleo. Na nataka tu nikwambie hivi naibu wa rais, kuwa sisi hatutaki kugawanya ile keki ambayo haitoshi kila mwaka. Lakini tumekaa kama wapwani, tumekupatia recipe na ingredients. Tupike keki pamoja, tutoe kipande chetu kama wapwani, na ile nyingine tugawe kule kwa taifa la Kenya. Na pia nataka nikupongeze sana mheshimiwa naibu wa rais, kwa sababu kila mwaka wakati wa siasa watu huja wakatukumbusha zile shida zetu tulizonazo. Lakini wewe unaongea suluhisho ya yale matatizo tulionayo. Thank you very much. Na mimi najua kwa sababu wewe uko na maoni. Zile siku kidogo mimi nimekaa na wewe, uko na maoni, uko na moyo. Kwa hiyo sisi tunakwambia kama wapwani, tutasafiri pamoja. Lakini haya ndio yetu ambayo tunayataka kama wapwani. Thank you very much. Sasa, Chief wa Hustler,